Mimi sikatai umeenda kwa maombi. Mimi sikatai umevunja nyungu na nabii wako. Mimi sikatai umetoa masadaka. Mimi sikatai ya kwamba umeombewa vifuli, umeombewa chumvi, umeombewa hizo. Sikatai umejaribu hizo vitu zote. Wala hata sikatai ya kwamba uko na namba za mapasta wote wale wakubwa wanaohubiri na wale ambao umewasikia. Sikatai umeuza mali ndio uende kuombewa. Sikatai kwa sababu najua kwamba hakuna mtu anafanya hizo vitu for fun. Hakuna mtu anaenda kwa mganga ama kwa nini for fun. Ninajua kwamba kuna kitu ndani ya moyo wako, kuna shida, kuna stress fulani ndani ya maisha yako ambayo imekufanya ukaenda kufanywa hiyo yote. Na la pili, sikatai ya kwamba uko disappointed. Uko disappointed sana maishani mpaka saa hizi utaki kwenda church, utaki kuombewa na mtu. Hata unasikia saa hii kuvuka hii video yangu kwenda kwa ingine. But before you do that, hebu nisikize. Ninajua kwamba kuna persistent problem, kuna kashida ambaye kamekawia ndani ya maisha yako. Inaweza kuwa ni mambo ya madeni. Inaweza kuwa ni mambo ya ndoa, inaweza kuwa ni mambo ya afya yako ama mambo tu ambayo yanakusumbua, ambaye umeizunguka nayo. Umetafuta msaada, umekuwa disappointed. Wengine najua kwamba umeombewa mpaka pesa zimeisha, maana kila mtu anakuombea na kuitisha ka kitu. Ninajua kwamba kama ni vituko vya religion ya dini, umefast, umefanya venye uliambiwa lakini haija change. Na the reason nakwambia hizi vitu ni kwa sababu ninaona uko frustrated. Ninaona kabisa uko frustrated, uko umechanganyikiwa, ume give up, uko katika hali ya free mode, unataka tu mambo yaendelee venye yako kwa sababu ume give up. Na ndio maana Mungu amekutuma watch hii video. Otherwise ungeskip kile pale mbele. Lakini kama umeona mpaka this far, nisikize mtu wa Mungu. Number one, Mungu anakupenda. God loves you. Najua ya kwamba katika kutafuta Mungu huwa umepatana na mambo mpaka unauliza kama bado Mungu anakupenda, bado still God. Bado unanipenda Mungu? Na kama bado umenipenda, mbona umeruhusu nikooniwe? Kama unanipenda, mbona unaruhusu nipitie mambo kama haya? Najua hiyo ndio sababu unani watch right now. Number two, ninajua kwamba umeuziwa uoga, mtu wa Mungu, umeuziwa uoga sana ya kwamba unaona ya kwamba maisha imechange, haina, hakuna hope, hakuna kenye kinaweza fanyika. Na spirit yako inakwambia mkubaliane tu na mambo kwa sababu ni mambo ya kawaida, sasa tufanyaje. Niko hapa kubadilisha dhana hiyo na niko hapa kukuambia kwamba kama umemalizana na hizo vitu zote, let us start a new fresh, a fresh start, you and I. Kwa sababu ninajua Mungu amenituma kwako na Mungu amenituma katika maisha yako. Mungu anasema jambo la kwanza, enough is enough. Ya kwamba umeteseka ya kutosha. Ndio maana licha ya kuzunguka kwote amekutuma hapa kwangu. Mungu amekutuma hapa kwa sababu niko na jibu la maisha yako. Enough is enough. Hayo mateso umeteseka, hiyo kustruggle umestruggle, imetosha. Let us turn a new page. Tuanze upya sasa, we mimi na wewe. Tumtafute Mungu, ni kufundishe kumtafuta Mungu. Maana haiwezi kuwa Mungu amefanya miracle kwa Old Testament na kwa New Testament. Na sisi ambaye maandiko yanasema mwisho, siku za mwisho, Roho wa Mungu atajaa kila mmoja. Ati maandiko yanasema hata mitume walionea wivu hizi siku tunaishi. Kwa sababu hizi ni siku, wakati huo Roho alikuwa anakujaa, akimaliza kazi anaondoka. Ati tuko pahali tuko na permanent feeling of the Holy Spirit. Ati tuko na permanent connection na Jehovah. Now enough is enough. Weka aside kila kitu unajua, kuja nikufundishe the strategy ya kumtafuta Mungu, maana Mungu bado wako na miracle bado inatendeka. Najua umeambiwa hakuna miracle ya kukutoa kwa hiyo madeni, iko. Najua umeambiwa kwamba hauwezi pona, utapona. Najua kwamba umeambiwa marriage yako haiwezi toboa, haitaendelea vizuri, itaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna upepo ambayo iko ndani nyuma yangu inavuma. Hiyo ni ishara Mungu yuko. Ya kwamba kuna mambo haya ambayo yanamea hapa, hii mambo inamea hapa na hatujaiwekea maji, ni Mungu mwenyewe ana take care of it. Ha? Mungu yuko. Ya kwamba hata ukitoka nje saa hizi ama uangalie kando kwa hii simu yako, utaona mawingu na utaona mambo ambayo si mwanadamu amecreate. Si mwanadamu ameumba, ni Mungu mwenyewe. Basi huyo Mungu ambaye ameumba natural things, ameumba upepo, ameumba bahari, ameumba milima, ameumba hizo vitu, ako na bado ana exist na bado anakupenda. Oh, ninajua kwamba umeambiwa uko na laana inakusumbua. Kama bado unasikia uchungu kwa kutafuta pesa, bado unakula kwa jasho, ujue kwamba bado umebarikiwa. Kama bado unajifungua, dada unayenitazama, unajifungua na machungu, basi bado ile neno Mungu alinena pale mwanzo bado linafanya kazi. Siri kubwa ni ujue vile utaactivate
vile utashika mambo ya rohoni na ukapate kuitumia to your advantage, ukapate kutembea na Mungu. Maana Mungu bado yuko, Mungu alikuweko, yuko sasa, na hata ukifa bado Mungu ataendelea kuwa. So how do we get the grace of God? Tunapataje mamlaka na neema ya kiroho saa hii tukiwa hai? Maana tunajua kwamba Mungu hataenda kuumba kitu kingine, already iko. In fact, Solomon anasema kwa Biblia, Suleimani anasema, there is nothing new under the sun. Hakuna kitu kipya chini ya hii dunia. Chini ya jua hakuna kitu kipya. Which means baraka zako bado ziko. Neema yako bado iko. Mungu hataenda tena creation kuitengeneza, iko hapo. Kazi kubwa Mungu ameshaifanya. Ameshaifanya. Hata scientists wanakubaliana na sisi ya kwamba bado dunia ina roll, inaendelea tu kama vile Mungu aliitengeneza. So wewe mwanadamu ambaye uko limited, ambaye siku zako zinahesabika hapa duniani, utafanya nini ili ukashikamane na controller wa universe, controller wa dunia? Hiyo ndio siri. Watu wengi wa Mungu wanapotea kwa sababu hawana maarifa. Na nimekuambia mara mingi, maarifa si gift. Maarifa ni kitu you seek, unatafuta. Hebu sikiza tone ambayo iko katika mafundisho ya Yesu. Yesu amefundisha sana mambo ya action. Seek and you will find. Tafuta utapata. Bisha utafunguliwa. Yani Yesu ametuwekea that understanding ya kwamba ndio upate hii kingdom, ndio upate control ya hii kingdom ambayo Mungu ametengeneza. Lazima you seek his kingdom first and its righteousness, and then hizi vitu zingine zitakuwa added unto you. Mara mingi tunabeba mizigo mingi sana maishani, ndio maana uko na stress, ndio maana unaumia kwa roho. Maana yale mambo ambayo Mungu alikusudia uyafanye freely, uyafanye easily. Ile anga Mungu alikusudia iwe accessible easily, wewe mwenyewe umeiweka commercial, umeanza kuifanya na pesa. Ndio maana uwezi ombewa bila pesa. Ndio maana kila kitu unafanya lazima ulipe ndio Mungu afanye. Hiyo understanding na hiyo mafikira kidogo imefanya kanisa la Mungu limepotea. Imefanya Mungu ameacha kufanya miracle. Maana Mungu hawezi share utukufu wake na mtu yoyote mwingine yoyote hapa duniani. Awe prophet, awe nani, Mungu hawezi share. Sasa kazi kubwa ni wewe kutafuta. Na ninakushukuru maana uko na bidii, maana ile kuzunguka umezunguka kwa makanisa, ile kuzunguka umezunguka kwa huduma. Na kwa nini? Ni kwa sababu uko ndani yako na moyo wa kutafuta. Kutafuta ufalme. Sasa the only thing ni kwamba hautafuti the right way Mungu alisema. Na Bishop, unaniambia nitafute Mungu, so nitamtafutaje? Kila mtu wako na njia yake. Hakuna uniformity. Kila mtu na bidii yake kwa ufalme. Hii ufalme wa Mungu, kila mtu na bidii yake. Ndio maana kuna wale wamebarikiwa na kuna wale wana struggle. Yesu alitufundisha hiyo akiongea kuhusu watu waliachiwa talanta tatu. Kuna mmoja aliachiwa tano, mwingine akachiwa nne, mwingine akachiwa moja. Na Yesu alikuwa anatufundisha kuhusu bidii ya kumtafuta Mungu. Yule ambaye alikuwa na moja alikuwa na strategy, anasema I'm doomed already. Hata nikingangana sitapata. Alikuwa na attitude mbaya sana. Lakini yule aliyepewa tano aliongeza zikawa kumi. Yule aliyepewa nne aliongeza zikawa nane. Sasa hapo ni kukufundisha kwamba bidii yako ya kumtafuta Mungu ndio inamata. Unaona vile unaamka kutafuta hasa. Unaona vile unaamka kwenda kungangana kutafuta pesa. Imagine Mungu unastahili umtafute mara 10 ya hiyo. Alafu ukishapata hii laini, ukishapata tu hii laini ya Mungu, uingie katika laini nzuri. My friend, hayo mengine yote ambayo unatamani maishani ni kuzidishiwa, mtu huzidishiwa bonus. Na sasa sisi tunangangana kutafuta bonus na the original one hatujapata already. So ndio nakwambia kila mtu ako na uniqueness yake. Kila mtu ni the same. Hivi dole hazifanani. Kila mtu wako hapa hivi na alama za kuweka kitambulisho. Kwa hivyo shida yako si kama yangu na shida yangu si kama yako. Kwa sababu hiyo basi, hebu nitafute tukufanyie counseling, tuongee. Tujue hii shida ya madeni uliingia vipi. Tujue haya mambo uliingia vipi. Tujue kwa nini upati ndoa. Tujue nini. Roho wa Mungu atatuambia, maana Biblia inasema wawili ama watatu wakiwa pamoja kwa imani, wakiomba pamoja kwa imani, Mungu anafunulia. Ninajua kwamba ninaweza kukusaidia kupitia nguvu za Mungu wa Israeli. Ninaweza sana kukukansel, maana Mungu amenineemesha kwa hii. Na zaidi, unaweza toka katika hiyo shida. Hakuna mistake utaifanya kwa hii dunia ambayo itakuwa kubwa kuliko the grace of God ama the mercies of God. Hebu nitafute. Wewe hata usingangane, wewe nitafute, tuongee. Alafu baadaye utakuja kusuhudia. Maana nimeona Mungu akiinua watu, ninajua atakuinua pia wewe. So now tuna agree na wewe, hujakuja hapa bahati mbaya.
Kama umewatch hii video mpaka hapa mwisho, talk to me. Oktoba inapoenda kuisha, mtu wa Mungu, tunataka kushukuru Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametufunulia mimi na wewe katika maombi haya. Tumekuwa na maombi, tuko katika maombi, bado tunaendelea mpaka tarehe 15, na tumeomba sana. Mungu ametupea revelations kuhusu the Leviathan spirit, tumeifanyia ibada, tumeomba. Mwezi huu pia tumefanya sana ibada ya roho ya madeni, tumeitackle vizuri na tunaendelea kuitackle. Tumeombea sana marriages huu mwezi. Tumeomba sana kwa sababu ya your financial breakthrough. Tumeomba sana huu mwezi na wewe. Na nashukuru. Nashukuru sana kwa kuniamini na kwa kunishika mkono na kwa kuattend my live services ambayo tumekuwa nazo hapa TikTok. Asante kwa wale wamekuwa na live services yangu pale Facebook, kwa YouTube. Asante pia kwa sababu ulisubscribe kwa YouTube channel yangu, Mungu akubariki sana. Na shukuru Mungu pia kwa sababu ya kunisikiliza na kuniwatch. Sichukuli for granted. So hii video leo ningependa tu kutanguliza hiyo, kusema asante. Asante kwa kuniamini kama mtumishi wa Mungu. Asante kwa kusimama na mimi na ministry yetu. Asante kwa wale wamelipa fare kutoka mbali sana kuja kuniona na kuja ministry. Asante kwa wale wamekuja kwa hii prayer mountain ambayo tuko. Na natoa shukrani zangu kwa everybody ambaye amenisupport mwezi wa 10. Siwezi kusema enough how much you've supported me. Kuna wale mmenipea gift kwa TikTok, kuna wale mmenitumia offering zenu, kuna wale ambaye wamenipigia simu tu kuomba na mimi na kunikonfirmia ya kwamba tuko pamoja in prayer. Na kuna wale tu ambaye wamenipigia kuniambia, Bishop, correct hapa. I also take that criticism na nafurahi sana ya kwamba you found time to talk to me about it. And you are my family, people. You are my family. And thank you so much for being there with me on this mountain and on this prayer session. And even kunikubali ni kufunze maneno ya rohoni na maneno machache yale Mungu ameweza kunifunulia. Hii video ni ya kukushukuru wewe. Hii video ni ya kukuambia asante. Asante sana kwa kunishika mkono. Asante kwa kutembea na mimi. Asante kwa kuomba na mimi. Na zaidi ya mno, asante sana kwa kuamini Mungu. Zawadi kubwa ambayo umenipea wakati huu ama mwezi huu wa Oktoba ni umeamini Mungu zaidi. Na through the ministry ama through huduma yangu umeweza kumkaribia Mungu zaidi. Kwangu mimi kama Dr. Koileke, ninaona hiyo ni kitu kubwa. Naona hiyo ni kitu kubwa ya kwamba umeweza sasa, unajua kuomba. Sasa unajua vile unaweza tackle vitu. Nimekutoa kwa madiviner, nimekutoa kwa manabii wa uongo na kwa mapasta wa Kora. Na umenikubali nikakufanyia spiritual nourishment this month. Mungu akubariki sana. Asante pia kwa kufanya tithing yako kwa ministry yetu. Asante pia kwa kusaidia orphans ambayo tuko na wao na kwa widows ambayo tuko na wao. Na asante pia kwa kuwa mtu wa karibu sana kwangu na mtu wa maana sana kwangu. Ministry haiwezi kuwa ministry bila wewe. Enchipai Community Church haiwezi kuwa Enchipai Community Church bila wewe. Wewe ni sehemu important sana kwa my ministry. Wewe ni mtu important sana kwa kazi ninaifanyia Mungu. Kwa hayo Mungu akubariki. Na niko na mashauri kadhaa ambaye ningependa kukupea tunapoingia November. November ni mwezi wa 11. 11 inakuanga mwezi wa addition, kuongezewa vitu katika maisha yako. Ninakuombea Mungu akuongezee imani. Maana imani is one of the biggest tools ambayo utatumia kushinda hizi vita ambazo unapigana nazo. Unaweza kuwa na theology nyingi, unaweza kuwa na understanding nyingi na information mingi kuhusu prayer, lakini kuweka imani na kuactivate na kufanya by faith, living your life by faith in Christ alone and through faith alone, hiyo ni zawadi kubwa sana ambaye unaweza nipatia mimi. Na ni understand huu mwezi wa 11, nataka tumuamini Mungu for greater levels. Umesikia sana the 11th hour, the 11th month. Basi huu mwezi tutembee na wewe. Mimi bado nitakuwa mlimani, nitakuwa bado fasting mpaka tarehe 15. Endelea sana
kuamini Mungu. Kwa wewe ambaye uko na kesi kotini. Kwa wewe ambaye uko na kesi ya madeni. Kwa wewe ambaye uko under Leviathan spirit. Kwa wewe ambaye uko katika any problem of this life. Don't you give up. I'm praying with you. My God loves you. All the mistakes ambazo umefanya kwa hii dunia. Imagine mercies za Mungu ni greater than all the mistakes ambazo umezifanya. Let's do it again this month. Hii mwezi tunaingia wa 11. Let's do it. Let's work. Let's seek God. Kutafuta Mungu hakuna retirement ama hakuna expiring time. Huu mwezi ukiweka foundation ile nimekufunza mwezi wa 10, huu mwezi wa 11 unaenda kufaulu zaidi. Unaenda kumuona Mungu tena sana katika maisha yako. Na kuombea sana mtu wa Mungu na kushika mkono. Yani moyo wangu uko na gratitude. Ndio maana hii video leo nimesema ni kudedicate. Moyo wangu uko na furaha, moyo wangu unasema asante. Asante sana kwa like zako, kwa kunita pia screen. Asante sana kwa kushare my life with your people. Asante sana kwa any contribution ume contribute in my life. And I know mimi na wewe mostly probably hatujaionana face to face. I'm hoping this month nitakuona face to face. I'm hoping this month to celebrate pamoja, tutamshukuru Mungu pamoja. I'm hoping this month will be different. And I'm praying for you. May you see changes this month. Uone babadiliko na uone kuguzwa na Mungu huu mwezi ambaye tunaingia wa 11. Ni mwezi very serious. Prepare your life. Fasten your seatbelts. Maana tunaingia anga zenye haujawahi ingia maishani. Tunaingia levels zenye haujawahi ingia katika maisha yako. The Lord is merciful and the Lord will take care of you and the Lord will fight for you. And in everything you do, usiwahi sahau ya kwamba Dr. Bishop Koileken loves you and he's praying for you and wish you well and wish you God's blessing. Ubarikiwe sana na Mungu. Ingia hapa live tukapate kushukuru Mungu pamoja kwa hii Thanksgiving Thursday. God bless.